Umekunywa uji wewe mwenyewe asubuhi ya leo. Na ndaona kikombe ndio wewe unapeleka kwa mdomo. Asante sana, Yesu ni Bwana. Amen. Tunamshukuru, tunamuinua. Amen. Hakuna mwingine kama yeye. Amen. Ndio. Ya Mungu asante. Asante. Kwa maana alinifufua. Ndio. Na mara nirudishia uhai. Ehe. Ndio mama. Sasa ninaona unakula. Una chakula ambacho unakula unasikia namna gani? Ninasikia kwenda kwa chakula. Lakini chusi hapo kwa chakula. Huko anakula chusi. Asante sana. Kututumia nabii wa Mungu. Ambako kwenye chale riko anda tarere tu. Nafurahi. Angara kam. Kwa kurejesha mama yangu. Ambako kwenye nyanyi. Nafurahi. Angara kam. Mamangu angekuwa wapi? Katamone babo nyanya. Mamangu angekuwa wapi? Katamone nyo nyanya. Na sisi tungekuwa wapi kweli kama sio Mungu. Kama ntama tarere tu. Na kama singe tu kama tungejua Mungu. Kama kengita cha tarere tu. Mamangu angeenda. Katamone nyo cha. Angekuwa ameenda kabisa. Katakiwa nyapo nyaman. Tulikuwa siku ya Ijumatano. Kiasi sinyaba Ijumatano. Saa 12. Tole saa 12 mnono. Mamanga akatoka inje. Mnyonya alitisang. Akakucha kukaka hapo. Utabasala teni. Akasema munishikilie nikae chini. Kama la namanda tabaa mwenye. Tukashikilia kakaa chini. Kenda mbacha kuburu mwenye. Damu ilikuwa inakimbia sana. Kirio kisanyomon. Akaitisha maji. Tukilogonopal. Tukakaa kidogo akasema munifinye mgongo. Itamala ratangile prapatal. Akasema munifinye tukafinye mgongo. Kelo kuranda ke pracha. Kidogo miguu. Kidogo lagelien. Kidogo makoti. Kifua. Akatusumbua sana. Na naanza kusimia. Akutorki mista. Nikarudi kushika roho. Ayimla na mbilo. Amenyamaza. Kesa. Nikajua ameenda. Angu tualaki kuhua. Nikashika uso. Anna maulata kati. Maulata kati. Nikarudisha ongozi ya macho. Ayu kwa kwani iti. Anna mailendo kwa ayu kwa. Aiteremuki fisuri. Makurakunye nyakaramu. Nikamulisa babangu. Ata ya babangu. Hii mama ameenda. Kiwayo tena. Tukapika nduru inje. Yeririeja sang. Majirani wawili wakakuja. Kupa paralishwali wa deni. Akaniuliza hivi ni nini mbaya. Kilenja na hivi nini kayanya. Nikamwambia mama anga ameenda. Amwacha aliki kubayo nyanyi. Wakaingia kwa nyumba. Kulituka. Wakafungua hiyo macho. Kunga ngani chai. Wakaona. Kusiwa. Akasema ameenda kabisa. Kuma aliki wanyo mbani. Na nduki yako waka hapi. Amwana wairu kwa. Nikamwambia sijui. Amwacha ala mungu tanyue. Wakatoka wakaenda kutafuta. Kupa beti kia paki yaru. Na wakalete. Akumutu. Na wakaingisha kwa nyumba. Akulunyindaka. Lipa afika nyumbani. Kukura lakayo. Aka nifungulia mlango. Yato anuko kat. Aka niambia ingi hako ndani. Kilinda anulipia kakani. Nilipo ingia ndani. Ati niko alitaka. Nikaona mama angu amelala. Asi wayonyaki mikuruhoi. Nikaona madada angu analia. Asi watipi chale mikulocho. Nikauliza mwanalia nini? Alenja ambane tolo chupa. Mama acha kufa bado anapona. Alenja damu ya kimayoka sapai. Nikatoka nikaenda. Nikatoka nikaingia nje. Au mtu akata ngusang. Na nilikuwa nimejua tu mama amekufa. Niko ngitaleke mayo. Sikutaka kuonesha dada yangu mama amekufa. Kama ngapori kile pipi cha leke mayo. Hapana. Ebo. Aa. Nikakaa nje na nikalia. Mburo sanya alokam. Kabisa. Aloka nyaman. Nikajihurumia sana. Ashoja kanyaman.
kama ni mzima sasa usilie. Nijo na karamia ni mele. Tunasherekea kufufuka kwa mama. Jana endelea kueleza. Ilikuwa siku ya Jumatano wiki ingine. Kiasi sinyobe Jumatano wiki na kiwere. Tulikuwa nyumbani hakuna neno. Kimbicha kau kale wa minye ngalio. Tulikuwa salama. Kimbicha nyokaramu. Hata nikachimba kafiasi ilikuwa kwa shamba hapo. Hata tapa la fiasi njoki mikupare nyamu. Ili nifanye mbegu. Tayo likukasu. Na tukongea tu na yeye. Kengula anachapa mko njinde. Mama sasa 12. Akateramuka kwenda kujisaidia. Kufika huko. Kumbe alisidiwa na ugonjwa. Na huyu mama asemi. Nikapata mama anatetemeka. Pia na kuhema. Alikuwa akipumua saidi. Basi mimi nikachukua pole pole. Mpaka kwa nyumba. Nikaweke mahali kwa nyumba mahali iko kitanda. Na hii kitanda ni ya kuunganishwa mabenchi. Basi akakaa hapo. Akaniambia sijisikii vizuri. Nikamwambia imekuaje mama? Akaniambia nasikia viungo vyote. Mwili yote sijisikii. Nikatubu kwa ajili ya familia yao. Nikatubu kwa ajili ya familia yetu. Mama anasidi kuwa mbaya zaidi. Kufikia saa tano. Mwisho mama akasema lete maji. Tukapatia maji. Akakunywa. Tukaambia sikunywa maziwa mama. Akasema sitaki maziwa. Akakunywa maji. Saa kidogo tena maji. Baada ya ingine maji. Baada ya ingine mfululizo. Kidogo hiyo mama. Akaita msichana yake. Akaita msichana mdogo namna hii. Wa miaka 12. Akamwambia. Esther. Wewe umekuwa mkubwa. Sasa umetosha hata kufua nguo yako. Utakaa na baba yako. Akarudi mahali mimi niko. Samson. Hii ni wakati wangu. Wewe umenifanyia yale yote umenitendea. Tangu tuishi na wewe. Mimi niko nawacha wewe. Akachinyosha. Kuchinyosha. Mama akafanya. Wakati huo mama alilala na kutoa ulimi nje na kisha akakojoa. Na akanyosha mikuu na mikono. Akatupa mikuu na mikono. Mimi nikakunja pole pole. Alafu nikaona sasa hii mama ameenda. Nikamfunika. Macho yake ilikuwa namna gani? Macho alikuwa ametoa nje. Na hata ulimi alikuwa ametoa nje. Hakupumua. Hakupumua. Na kisha bofu ikatoka kwa mdomo na mapua. Na roho hakupika tena. Hakupika tena. Uliangalia kabisa ukajua mke wako ameondoka. Totally kabisa alikuwa amenyamaza, kila kitu ilikuwa amenyamaza. Kabla mama hajakufa, wakati amesidiwa zaidi, nikachukua hatua ya kupiga simu, nikatafuta network, nikapiga simu. Sina pasta, akanipigia, nikamwambia mama ako amesidiwa zaidi na sijui itakuwaje. Senior pastor akaandika message kwa nabii wa Mungu. Ndio. Hiyo message haikuchukua masaa, ikajibiwa mara moja. Ndio. Mimi kupokea simu nikaambiwa na nabii wa Mungu
nikaambiwa soma hiyo message na naambiwa Mungu ameongeza neno ya kwamba it is well. It is well. It is well. Na ukapokea hiyo neno namna gani? Nikapokea hilo neno kwa uzito. Na nikajua ya kwamba neno ambalo limetoka katika kinywa cha nabii lazima iwe tick. Ndio. Wakati niliambiwa na pastor yangu ya kwamba imekuwa it is well. Mimi nikasema kuna nini ingine tena? Kuna nini tena inashinda? Na imesemekana sawa sawa. Nikaambia watoto wache tuabudu. Kuna msichana yangu aliongoza sisi kwa kumtukuza Mungu. Akaimba tu damu yako mwana wa Mungu, damu yako inaweza yote, damu yako mwana wa Mungu, damu yako naweza yote. Mungu akashughulikia ile message ya pasta yangu. Alitumanisha hivi, ikarudi hivi. Pasta yangu akatuma hivi, akasema soma hiyo message. Na mnabii wa Mungu amesema it is well. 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 Tukamaliza saa moja. Tukachukua nusu ingine saa. Na madakika juu yake. Tukaona mama akakohoa. Huyu mama alikufa kitu kama saa sita. Message yenyewe ilikuja saa sita na dakika 51 na sekundi 30. Hiyo message ikakuja. Hapo sasa ndio tukaanza kusherekea. Lakini mama alikuwa amekufa kitambo. Wakati mama sasa alikohoa, akapiga chapia. Baada ya masaa mawili. Wakati alipiga chapia, akapumua kidogo. Tukongojea. Atukushika. Tukufungua hiyo nini malazi. Akapumua sana. Akaanza kupumua. Mimi nikaenda hapo. Nikafungua hiyo siti. Na kutupa kando na blanketi. Akaniangalia. Nikaona hiyo macho imerudi kidogo. Akaniambia nimshikilie akae chini. Akaniuliza, ni nani amenirudisha? Nikamwambia ni Yesu. Akarudia tena. Akaniuliza tena mara ya pili. Ni nani amenirudisha kwa nguvu? Nikamwambia ni Yesu. Akasema, oh, Mungu wa Nazareth. Tukasherekea. Hata mpaka sahi bado tunasherekea. Narudisha Mungu shukurani kwa kutuma nabii wake.
wa nyakati wa mwisho wa kufufua wafu. Kwa nabi, Mungu wa nabi, Mungu wa nabi, Jehova, Mungu wa nabi, Mungu wa nabi, Jehova, anafufua, Mungu wa nabi, Jehova, anafufua, Mungu wa nabi, Jehova, anafufua. Ile yote mulisikia hapa na namna hiyo. Na hujane kalbe kampaye tela tanyoni. Na hivyo tushukuru hii Mungu yetu ya nabii. Kwa hiyo kile tarabu tunyanyuka na talenta ro. Tujue lewa. Akiangitu ye. Ambo. Na tujue lewa. Akiangitu asetele. Hii Mungu ya nabii. Tararatu ni pala arkoenda tararatu. Ni Mungu ya kutisha. Tararatu kusana. Kwa hivyo sasa kanyona ye dunia msima amwachi na mwenye kumukuru Mungu ya nabii ndio Mungu. Kwa hivyo mimi narudishia Mungu asante. Yo kina tarara sana bisha rosa ile ilikuwa ngeosa sasa hii naga yo rosa naga takinde ni naga yo kisapo kwa sasa akomba ye. Turudishie Mungu hii yetu hii. Kiyo kina tarara tinyonye tenye. Asante. Sara. Alafu mjue hakuna Mungu mwingine kama hii ya nabii. Mungu tuna mwambie baraka mpana na kutoa Qur'an. Na leo kila siku mimi nilikuwa ongea Kiswahili. Ah sisi bila paima bila Kiswahili. Ndio baka nimeongea. People of Jepartel!
Pakistan. Lakini nabii Mungu ya nabii